itakuwa uchungu. Uchungu. Pole sana ndugu yangu. Bora nikuaisha hospitalini. Hii dunia ina mambo, vituko vitimbi na kelele. Duniani kuna mambo. Anga la kijiji sasa limebadilika, kila kona nyuso zimejaa simanzi. Balawa na mapoi wamekosa raha, Habiba kukosa furaha, mzee Mnora aibu kijijini. Huu utata. Rukia, karibu. Afadhali shoga wangu nilivyokukuta. Karibu. Shoga yangu za hapa. Za hapa salama. Karibu Rukia. Asante shoga yangu, cha kunitoroka udugu wangu na kuniaga. Rukia bwana, si unajua matatizo ni mengi. Wewe mwenyewe unajua. Hii cha pili huko nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna mtaalamu. Kwa hiyo hicho ndio kicho nipeleka. Na kama unavyojua matatizo yangu yale. Sawa, kwa hiyo nilienda huko kwa mganga ili mambo yangu yawe sawa huko ndani. Na kilicho nifanya nimechelewa zaidi sasa. Huko nilipokwenda kulikuwa kuna shughuli kwa yule mamangu mdogo. Ndio maana umeona hata hivi vipiko kidogo. Nimechelewa. Kwa hiyo nimerudi hapa juzi. Sijui umenielewa? Karibu Rukia. Shoga yangu, pole sana. Mimi najua mbona matatizo yako ndugu wangu. Hata hivyo shoga yangu, nimekuja na jipya nikupe ubuyu ndugu wangu. Ubuyu? Una moyo kwanza? Moyo niwe nao nisiwe nao. Kama ni masuala ya ubuyu niambie tu. Udugu wangu, kwa shemeji yupo ndani? Shemeji yako katoka, una shida naye? Sileta shida ya shemeji shoga yangu. Kichonileta hapa shangu kukupa ubuyu wewe tu. Tangia urudi hujapewa habari yoyote hapa mtaani kwetu. Yaani toka nimerudi hapa hakuna hata mtu aliyekuja hapa kunipa taarifa aina yoyote. Iwe habari, iwe ubuyu. Niambie kuna nini? Shoga yangu na ubuyu mzito. Huyo mumeo. Mume wangu? Amefanya nini? Huyo mume wako anaishi na mtoto wa mzee Mnora. Hata hivyo ni mjamzito kwa sasa shoga yangu. Unasemaje wewe? Ni kweli kabisa. Amempa mimba Habiba Mnora? Labda usojua wewe tu. Kijiji kizima hiki wenzako tunajua. Mume wako anatuchafua kijiji kizima. Rukia, unajua naumia kiasi gani? Ninavyohangaika na hivi ninavyokuambia nimetoka kwa mganga. Kuhangaika ili niweze kupata dawa. Ili nyumba yangu humu ndani iwe sawa. Leo hii mume wangu anaenda kumpa mimba Habiba Mnora. Unajua nimeumia sana. Mimi nakwenda kutafuta mtoto. Unasemaje? Nakwenda kutafuta mtoto, hujanisikia? Unakwenda kutafuta mtoto wapi? Unakwenda kutafuta mtoto kwa wanawake wengine, na maana umeshindwa kuwa na subira na mimi? Wewe mwanamke chizi kabisa, akili huna kabisa wewe. Hivi nikuulize, kuna mwanaume gani anaweza kuvumilia kukaa na mwanamke kama wewe usiyezaa? Nina muda gani na wewe? Tena nakuomba usinipandishie hiyo sauti yako, nitakuja kukupiga mbao. Unanielewa vizuri? Sijui huko kwa mganga nimeshindwa kukuangalia au wenzangu tayari washakuloga. Kwa maana maneno nitakayosema mimi humu ndani yasisikilizwe kabisa. Usinisikilize nini nasema, na dawa usitumie maana yake mimi dawa sinywi. Wewe umelogwa wewe. Sasa kama umelogwa huyo mganga wako mgeni. Yule anaongezea yangu. Dawa utakunywa. Hakuna cha kuongea, taratibu unanichanganya. Na ndio maana toka nimerudi humu ndani hapa kaliki. Yuko juu simuelewi kabisa. Nimerudi na dawa. Shogangu, zile dawa natakiwa tutumie wote wawili. Lakini mume wangu kila ninachomwambia anielewi. Hivi unajua anielewi kabisa humu ndani? Anielewi na hajui kama kinatakiwa kiendelee nini humu ndani. Hataki kunywa dawa. Kumbe anayempa jeuri ni huyo Habiba. Sasa nisikilize. Wewe vipi unataka kunikwaa? Samahani. Mimi afadhali nimekutana na wewe hapa. Kuna shida gani kwani? Yaani mguu unaona nilikuwa nakuja kwako.
Wewe kufanya nini? Habiba, najua mimi nilikukosea sana. Na nimekaa nimefikiria, sitamani kabisa kuisaliti damu yangu. Ni heri mimi niilee mimba yangu mimi mwenyewe. Niko tayari kuilea Habiba. Naomba unisamehe. Mimi niko tayari Habiba kuilea hiyo mimba. Ukweli nakwambia, wallahi nakuapia Habiba. Mimi nailea hiyo mimba. Leo hii balaa wa kusema hivyo. Wewe wa ajabu. Mwanzo ulikuwa wapi? Siku tumekutana vizuri nakwambia, hiyo mimba kambe maboi. Mimi sina shida nayo. Haya kimekukuta kipi? Shoga yangu nakuonea huruma sana udugu wangu. Sasa sio ukijua shoga yangu. Mimba na baba wawili. Baba wawili? Balawa na Mapoi wanatia aibu. Yaani wanatia aibu kijiji kizima hiki. Wanahudumia wote wawili. Yaani makweli wanaume shoga yangu pole. Mimba na kuaga baba wawili? Nisikie nikwambie. Hapo kutokuwa kuna kitu kinaendelea. Na hizi ndoa au hizi nyumba zinaficha siri. Mume wangu anajitia kuwa king'anga kwenye hiyo mimba huko ya Habiba, usikute mimba sije kaa sio taa yake. Mimba ndio inakuaga watu wawili na Rukia. Anakataa dawa bure humu ndani. Umenielewa Rukia? Hiyo mimba inawezekana sio yake. Itakuwa ya huyo Balawa. Usikute huyo Balawa kaishamtia mimba, yeye kaenda kaishi naye siku moja, anajitia kung'ang'ania. Hiyo mimba sio yake Rukia. Wewe mwenyewe kukaa kwako kote, mimba inakuaga watu wawili. Shoga yangu, usichana wangu wote unavyoona mpaka imefika likaili. Nimedanga lakini sijai kusikia tukio kama hili. Shoga yangu, sasa usiokijua, huyo mume wako kila saa kiguna njia kwa Habiba. Yaani mimi nashangaa kwa ikawa king'ang'anizi kwa yule dada, sijajua si kitu gani kabisa anachotaka pale. Huyo kawa king'anga kwa sababu anaenda kujifariji tu afiche matatizo yake au afiche aibu yake. Habiba, mimi binadamu, nije ni hasira. Unajua wanaume sisi tuna hasira. Sio umeelewa? Lakini mimi niko tayari kuihudumia hiyo mimba. Hivyo vyote vile Habiba, siwezi kuiacha kuihudumia hiyo mimba. Sio umeelewa? Na pia sasa ni kuahidi kitu. Hata kama kuna gharama zile ambazo sijazilipa mwanzo zile, mimi nitazitoa zote. Zote gharama yote mimi nitailipa. Naomba unielewe. Sikiliza wewe Balaa, nikwambie. Mimba yangu mimi haitafuti baba. Baba ndo atafuta mimba yangu mimi. Upo? Kaa mbali na maisha yangu. Ulishakataa na mimi leo nakukataa. Vipi hapo? Ndio mimi baba sasa, si ndo nimeitafuta nimerudi Habiba. Nielewe. Ile nije nielewe. Mbona hamna shida hapo Habiba? Tumetoka mbali Habiba. Naomba unielewe. Sina huo mpango. Hizo siku zote ulikuwa wapi? Habiba nielewe, nakuomba. Nakuomba Habiba. Hebu pisha kwa njia yangu mimi. Nakuomba. Ushanipa hizi taarifa. Nashukuru sana Rukia. Sasa Rukia, unanifahamu mimi Kemila. Kwanza huyo Mapoi humu ndani na huyo Habiba atanieleza vizuri. Hiyo mimba inakuwaje kuwa ya watu wawili afu iweje hiyo ya mume wangu? Yaani namtafuta huyo nani? Habiba. Rukia, nashukuru sana kwa taarifa. Tena asante udugu wangu. Rukia yangu mimi nimekuelewa kuhusu hilo. Yaani udugu wangu, naomba tu mimi niende zangu nyumbani saa hizi, maana nilipita tu mara moja. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa taarifa na karibu. Mimi nimerudi. Hebu pisha kwa njia yangu mimi. Nakuomba. Pisha. Nakuomba Habiba Habiba. Habiba. Niangejua mimi mwenzake. Nielewe Habiba Unajua Habiba mimi napitia changamoto gani Habiba wewe? Ndoto zingine sasa zikawa kweli hizi ndoto hizi. Nifanya Anga la kijiji sasa limebadilika, kila kona nyuso zimejaa simanzi, Balawa na Mapoi wamekosa raha. Unajua Mwachuki, mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaua. Watu wengi wanateseka na kunyanyasika kwa ajili ya mapenzi, na yote yanasababishwa na uongo na usaliti. Ni heri nikakwambia ukweli ukaumia, lakini siku moja utanikumbuka katika maisha yako.
Kila siku nakwambia mimi sitaki mahusiano na wewe. Na sina hata hisia na wewe. Na sitaki hata kuanzisha mahusiano na wewe. Kwa sasa na mtu wangu, naomba uniache. Mbona umekuwa king'ang'anizi sana juu yangu? Na kitu ambacho ukifahamu, kijiji kizima kinafahamu kwamba Balawa ana yule mchumba wake na tayari kashamtia mimba. Mimba? Wewe usielewa nini hapo? Mimi nakushangaa sana. Unaamua kujiingiza kwenye matatizo. Unaamua kumpenda mtu tayari ambaye kashakuwa na mpenzi wake na tayari wanatarajia baadaye wapate mtoto, au unatamani kuwa mke wa pili? Sema hongera kama umeamua kuwa mke wa pili. Ni maamuzi mazuri. Lakini elewa kwamba mimi nakupenda sana. Na hayo maamuzi yako yatakugharimu. Kuna siku utanikumbuka. Utasema kwamba Mweupe alikuwa ananipenda kwa dhati sana. Sema hongera, endelea kuwa na wewe mtu wako. Maisha mema. Mimi mwenyewe unavyoniona nanyanyasika na mapenzi kama unavyonyanyasika wewe, na naumia kama unavyoumia wewe, lakini maumivu ninayopitia mimi siwezi kukusababishia wewe uumie kama ninavyoumia mimi, na ndio maana najitahidi sana kukwambia ukweli Machuki. Amani hakuna, furaha hakuna. Amani hakuna, furaha hakuna. Barabara mapo utata, utaisha lini utata, aibu kwenu usoni utata, hapa kijijini kilanga komo. Mjukuu wangu Balawa, katika kuhangaika kwako ukishampata msichana na ujauzito, usikatae mjukuu wangu. Unapokataa mjukuu wangu, labda hutopata tena mtoto baadaye hapo mbele, kwa sababu dunia sasa mtoto ndiyo ndugu yako, atakaye kuzika humjui. Nashukuru sana bibi kwa maneno mazuri unaoniambia. Na mimi ni kuahidi tu, nitaendelea kuyazingatia maneno yako katika maisha yangu yote. Si ukasema hii naye lizee limeisha na wakati, asinisumbue mimi. Itaniuma kama nikisikia mwanamke umempa mimba umeikataa. Nitazingatia hayo bibi. Tashukuru kama utanizingatia mimi bibi yako. Nami nitafurahi sana bibi. Siku moja ikitokea nimepata mtoto na Mungu azidi kukupa uhai ili uje kumuona mwanangu. Na wewe pia ndio mwanao. Hata nikiondoka najua tu nina mtoto wangu wa pili ambao kwa mjukuu wangu, na nitafurahia sana. Asante sana bibi. Nashukuru sana kwa maneno mazuri. Mwenyezi Mungu akujalie na nitayazingatia yote bibi. Na wewe pia. Mapoi leo hii analeta huduma. Tunachukulia tu kwamba Mwenyezi Mungu, binti yangu amejifungua salama, mtoto amekuja amefanana na wewe. Huyu Mapoi atajisikiaje? Balawa, nakuomba kwa mara ya pili, kubali bwana kulea mimba. Anga la kijiji sasa limebadilika, kila kona nyuso zimejaa simanzi. Balawa na Mapoi wamekosa raha, Habiba kukosa furaha, mzee Mnora aibu kijijini. Huu utata umetikisa mioyo yetu, utata wa mzee Mnora umetuacha na majonzi. Anga la kijiji sasa limebadilika, kila kona nyuso zimejaa simanzi. Balawa na Mapoi wamekosa raha, Habiba kukosa furaha, mzee Mnora aibu kijijini. Huu utata umetikisa mioyo yetu, utata wa mzee Mnora umetuacha na majonzi.